La. Well, my name is Dela. Dela mwenyewe. Na host Makaposo Willy hapa tunataka kujua vile walijuana kidogo. What's your name? My name is Demolet. Nameless. What about my godfather here? Mr. Nameless. Mr. Nameless. Tulipatana aje? Sasa tupatane kwa kitu. So kati ya wewe na huyu nani kati ya mimi? Yeye nakati yake. Eh? Sasa mnaani sema nini? Nikatiwa alafu nikamkata. Sasa nani aliingia box? Mimi ndo nilienda. Nani aliingia box? Meaning sasa kaka kadogo ndio kaingia box. Nani kati ya nani? Nani kati ya nani? Na hii story na if you the job your life on TV eh. Sasa mama. Wachana na mama hapa. Sasa vipi? Mimi narudi huko. Alajina da. Huyu anachezwa. Unaona? Huyu anachezwa. Unaona? Mimi narudi home. I am coming back. Interview imeisha tu. Wacha tu ikae. After this narudi home mama. Hii interview wacha ikae. Imeisha. Close your eyes, baby, picture this sunset. On the ocean, that's Pacific. New whips, new tips, now your wrist lit. You can get anything off your wish list. Every day is Christmas. Look, I promise you don't wanna miss this. All I got is bread like a biscuit. Got a secret location unlisted. We can get twisted.